Wewe mtu wa chini hapa ambaye unakopa kwa fuliza ama kwa shailo, tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kusaidia wale wafanyabiashara na wakulima wa chini, ili muweze kupata pesa ya kuinua kilimo yenu, kuinua biashara yenu katika ile mpango ya bottom up. Ati bottom? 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 Wangapi wanaamini bottom up hapa, nione watu wa bottom up? Tumekubaliana? Tumekubaliana? So tarehe 9 mwezi wa 8 mumejipanga, sio? Huyo mtu tutamtembeza asubuhi. Ataenda nyumbani asubuhi. Simumawana tayari jana aliingia kwa nyasi. Eh? Jana nilikuwa na mungojea kwa debate. Akaingia kwa kichaka. Kwa sababu yule bwana hana agenda, hana mpango, hana sera, na tipi mnatialala haiwezi kuuza. Sasa akaona heri aingie kwa kichaka. Lakini hiyo kichaka ameingia, si ataenda akiendanga? Si hatu kani ya fiko mina shigana? Iko mina shigana? Tuthiye kareme ini. Tuthure jabe eno. Jabe ya nararira. Ya nathiye tari kiratu. Ithe doe kaine. Nyina doe kaine. Mudu wana higiru nyumba. Mudu wana gira marepo gira gira. Ithe shio tuwe mureda. Wacha niwane kuya William Samoei Ruto. Pore, nituwa moroke na tene muno mwemi ngoda. Neguo, tuwa roka tene tolu na guo, mauru ni maigi. Tulidhio Kianyaga. Sisi ni ya yetu ni kuhakikisha ya kwamba ile kazi tulianza hapo awali kwa Jubilee, kabla kitendawili kuingia, tumesisitiza na tukuhakikisha kwamba Wakenya wanasonga mbele. Tunawaambia watu wa Mwea, mimi nilifanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta nikiwa majority leader wake. Lakini tangu kitendawili akuje, rais wetu amekuwa mtu ya makasiriko, yeye amekosa amani, amekuwa wa utengano. Lakini sisi tunasema ya kwamba tunawashukuru watu wa Mount Kenya na watu wa Kirinyaga kwa sababu mmesimama imara